Vladimir Putin alivyomsaidia Ibrahim Traore katika mapinduzi ambayo yalitakiwa yatokee ya kumpindua Ibrahim Traore. Tangu Ibrahim Traore wa Burkina Faso, rais wa Burkina Faso, alipoingia madarakani, ni majaribio, ili jaribio la pili kama sio la tatu tangu kuingia kwake madarakani pale Burkina Faso. Ndio maana ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasi anasema miti tu ndio iliyobadilika Afrika, lakini nyani ni wale wale. Wakati Afrika tunajitafuta ili tuweze kuondokana na dhana za kikoloni, tuweze kuondokana na dhana za kitumwa, lakini ndani ya Afrika kuna watu ambao wako tayari kusaidia manyang'au, kusaidia wanaotukoloni kwa ajili ya kupindua tena serikali zetu. Kwa haya ni mapinduzi ambayo kimsingi yameratibiwa na majenerali waliokuwa ndani ya Burkina Faso. Lakini mapinduzi haya yameweza kuzimwa na wacheza muziki. Tukisema wacheza muziki, nafikiri mnawajua, Wagner. Yameweza kuzimwa na Wagner. Ndio maana tutasema sio kila mapinduzi Afrika yamekusudiwa kwa ajili ya kumkomboa Mwafrika. Si kila mapinduzi Afrika yamekusudiwa kwa ajili ya kutukomboa wa Afrika kuondokana na ukoloni. Baada ya kuwa Afrika imekuwa kwenye utumwa wa miaka mingi, imekuwa kwenye utumwa wa muda mrefu, imekuwa kwenye utumwa, na tumeshukuru Mungu mkombozi amepatikana kutokea Urusi, ambaye sio mwingine, ni mtata huyu na mtaalamu Vladimir Putin, ambaye amepatikana kuja kueleza ulimwengu, kwa sababu kama nilivyosema hapa kuwa ulimwengu sasa hivi unahamia kwenye unahamia huku upande wa pili, kwa sababu ulimwengu ulikuwa hauna balance, ulimwengu ulikuwa umeegemea upande mmoja hivi, upande wa mashariki. Upande wa magharibi. Lakini sasa hivi ulimwengu unahamia upande wa mashariki, na pale kuna mtata na mtaalamu Vladimirovich Putin. Kwa hiyo Putin ndio ameonyesha njia kwa ulimwengu mzima, kwa sababu wengi tulikuwa tunaogopa mataifa ya Ulaya, wengi tulikuwa tunaogopa taifa la Marekani, Afrika, hasa Afrika, nchi za Kiafrika, tulikuwa tunajua kuwa hatuwezi kufanya chochote, and we can't survive without America. Tulikuwa tunajua hatuwezi kuishi bila nchi za Ulaya, na nchi za Ulaya hizi zimekuwa zikitaka kuja kuleta misaada Afrika, na wamekuwa wakituambia kuwa lazima tuwaletee misaada Afrika, na hii misaada tunayowaletea iweze kuwasaidia. Kumbe ni mtego. Ndio maana unakumbuka maneno ya mtaalamu John Joseph Pombe Magufuli, kwa sasa hayupo, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina, aliwahi kusema hatuhitaji misaada, na misaada yao ishie huko huko ambako wao walikuwa wanajaribu kuileta misaada kwetu. Kwa hiyo sasa tunakumbuka kuwa kwa influence kubwa sana ya Vladimir Putin, tuliona mapinduzi yalitokea baadhi ya mataifa hapa Afrika, taifa likiwepo hilo la Burkina Faso, ambapo Ibrahim Traore ndiye aliyepindua, kwa sababu Burkina Faso tangu kufa kwa Thomas Isidore Noel Sankara mwaka 1987 ndipo alipouawa, na aliuawa na rafiki yake kindakindaki. Ndio maana nasema Afrika sijui tutakuja kuendelea lini, aliyeturoga sijui ni nani, kwa sababu huyu Thomas Isidore Noel Sankara aliuawa na rafiki yake kindakindaki, ambaye rafiki yake huyu si mwingine bali alikuwa anajulikana kama Blaise Compaore. Na Blaise Compaore, kwa sababu ukumbuke intelijensia ya Thomas Sankara walimueleza hili jambo, walimwambia kuwa mzee, inaonekana kuna mapinduzi ambayo yanakuja kutokea, na mapinduzi haya yanapangwa na rafiki yako ambaye ni Thomas, ambaye ni Blaise Compaore.
Kwa hiyo walimwambia kabisa Thomas Sankara, alielezwa kabisa kuwa mapinduzi haya yanakuja, lakini tutakuja kupinduliwa na rafiki yako ambaye ni Blaise Compaoré. Lakini tunakumbuka Thomas Sankara alichokijibu, alisema kama ni rafiki yangu ndio anataka kuja kuniua kwa ajili ya influence ya watu wa nje, kwa sababu kumbe Blaise Compaoré alikuwa ni pandikizi la CIA ya Marekani. Kwa akasema kama ni rafiki yangu ndo anataka kuja kuniua, sina pa kwenda, wacha aje aniue, wacha aje afanye lile alilolikusudia kulifanya. Ndio tunaona mwaka 1987 Thomas Sankara akawa ameuawa. Mwaka 1988 Ibrahim Traore akazaliwa. Kwa hiyo unaona sasa ile tunasemaga katika ukuu wa Mwafrika, roho ya mtu huwa haipotei. Yaani hata kama wataipoteza, itakuja itazunguka kwa njia nyingine, itakuja itapata tu mwenye hiyo roho. Kwa hiyo tunamuona Ibrahim Traore sasa kama kwa, ni kitu kile kile ambacho kilitokea wakati ule, ndicho kinataka kutokea tena hapa. Wanataka kumpindua huyu Ibrahim Traore pale Burkina Faso. Kwa haya mapinduzi haya tunakumbuka aliyekuwa nyuma ya kwa influence kubwa sana sana ya mtaalamu ndugu yetu huyu, tunamuita baba yetu huyu, baba mtakatifu wa vita, mkombozi huyu wa dunia kwa sasa, ambaye si mwingine bali ni Vladimir Putin. Kwa tunajua au tunaelewa kuwa haya mapinduzi sasa haya yalipokuwa yanapelekwa hivyo, haya mapinduzi wakati wanataka kupindua, kwa sababu waliokuwepo kwenye hizo serikali walikuwa ni vibaraka hawa, vibaraka wa magharibi, hasa Ufaransa, kwa sababu Afrika magharibi yote hiyo ni Ufaransa, ndio koloni la Ufaransa hiyo. Kwa hiyo tunakumbuka vizuri kabisa kuwa wakati huo sasa Vladimir Putin aliposhawishi hizi nchi, ilikuwepo hiyo Burkina Faso, ilikuwepo Mali, Guinea, lakini Guinea sidhani hasa kama ni Vladimir Putin, kwa sababu Guinea hatuwaelewi sana. Pale kuna mtaalamu mmoja anaitwa Mamad Domboya aliyempindua Alpha Conde, lakini hatumuelewi sana. Okay, haya mapinduzi hasa hizi nchi tatu, Niger, Burkina Faso na Mali, Vladimir Putin aliwaambia waanzishe umoja wa kijeshi ambao unajulikana kama umoja wa Sahel. Na baada ya kuanzisha umoja wa Sahel, basi ndio maana sasa inakuwa ni rahisi kuzima mapinduzi yoyote yanayotaka kutokea, kwa sababu Mfaransa siku zote hawezi akakubali akaondoka kwa amani katika mataifa ya Afrika. Ufaransa huyu hata siku moja hawezi akakubali kuondoka kwa amani, kwa sababu kumbuke hapo Burkina Faso na Mali amepoteza dhahabu. Dhahabu ameipoteza Burkina Faso na Mali. Lakini ukumbuke Niger amepoteza fursa ya uranium. Lakini ukiacha tu uranium, Ulaya hii nzima hii yote, kwa sababu ukumbuke walipolipua lile bomba la Nord Stream, yale mabomba yale Nord Stream kutokea Urusi kwenda Ulaya na kwenda Ujerumani, yale mabomba ya gas pipeline walipolipua, kwa sababu ni Marekani kwa kushirikiana na Ujerumani. Alafu kashfa hiyo wakampa Urusi kuwa ndo wamefanya, na huku wakiwa wanasema yawezekana pia ni Ukraine ndio wamefanya hiyo. Kwa tunakumbuka walipolipua zile gas pipeline, huyu Marekani na nini, hawa wa Ulaya walisema hakuna shida, kama hakuna shida tutaenda Afrika, kile kitu chukua na kuambia hapa, na wakaamua kuwa tutaenda Afrika kwa sababu Afrika ni shamba la bibi. Na kweli ni shamba la bibi, kwa sababu ukumbuke Ibrahim Antishani, hiki kitu nimekuwa nikikiongea hapa ujue namna tunavyoibiwa, yale maneno aliyokuwa anaongea mtaalamu John Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Tanzania, yale maneno aliyokuwa anayaongea, ukumbuke kuwa tunaibiwa sana Afrika, kwa sababu haiwezekani ya kilo moja ya uranium huku duniani ni euro 200, alafu wao wa Faransa pale walikuwa wananunua euro 0.88 au senti 88, ndivyo walivyokuwa wanunua. Kwa unaweza kuona hiyo nini, hiyo gap namna ilivyo ndefu sana. Kwa hiyo sasa huyu Faransa, kwanza cha kwanza kabisa alianza kupoteza mali baada ya kupinduliwa na Assimi Goita, Mfaransa alianzia kupotezea pale. Kwa hiyo akawa sawa, kwa ina maana akawa amepoteza dhahabu. Na ukumbuke kuwa Ufaransa ana tani zaidi ya 2000 za dhahabu ameziweka stock, lakini hana mgodi hata mmoja. Ukumbuke Mali kuna migodi 860 ya dhahabu, ile mikubwa kabisa tunaongelea hizo tunaita major gold mine. Ile migodi mikubwa kabisa ya dhahabu, kumbuke iko 860, lakini bado Mali hawana hata shehena moja ya dhahabu.
au tani moja ya dhahabu. Hawana mali. Pale mali hakuna. Lakini bado Ufaransa ilikuwa iko mali eti kupambana na vikundi vya kigaidi, kwa inaisaidia serikali ya mali kupambana na makundi ya waasi, kupambana na makundi ya magaidi. Na mali ilikuwa haitawaliki. Ndio wale watu wa mali kupitia sasa huyu kamanda wa Simi Guito wakasema no, tunahitaji sisi tuweze kujitawala sisi wenyewe hapo nchini mali hapa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya nini ya Mfaransa. Lakini Mfaransa huyu eti akawa anakabiliana na waasi wa Niger ambao ni Niger Delta au Niger Delta. Chini ya huyu mtaalamu anaitwa nani bwana? Namsahau jina, lakini ni huyu. Maana kuna tofauti kati ya magaidi na waasi. Kwa hiyo hapa Niger ni waasi. Ndio maana inaitwa Niger Delta, ilo kundi la waasi. Maana yake ni watu walikuwa serikalini lakini wameondoka serikalini kwa wao wameamua kuwa ni waasi. Kwa hiyo iko namna hii. Sasa Ufaransa hata juzi mnakumbuka alipokuwa anaondoka akasema kuwa hizi nchi za Kiafrika zimekataa na wamekataa eti Ufaransa isisaidie Afrika kupambana na magaidi. Ni magaidi gani wanaopambana nao zaidi ya miaka 20? Ndio hiki kitu chochote nakiongea juzi hapa kuhusiana na Kongo. Kongo hapa kwa mtaalamu Felix Tshisekedi kwenye Umoja wa Mataifa juzi amesema tunaomba ifikapo mwishoni mwa mwaka 2023 MONUSCO waondoke na vikundi vya kulinda amani viondoke, kwa sababu aligundua hawa ni wahuni, hawa ni majambazi. Hivyo vikundi vya mnaita si vikundi, si Umoja wa Mataifa, si UN kulinda. Juzi hapa, juzi tu hapa, kuna gari ya UN imepata ajali Kongo, imeanguka. Na baada ya kupinduka kulikuwa na masulfate mle ndani yamejaa hivi. Na kwenda kuangalia ile masulfate kuna dhahabu mle ndani. Hizo dhahabu wamezitoa wapi kama sio kuibia watu wa Kongo? Kwa hiyo ni mambo ya namna hii. Kwa hiyo sasa Vladimir Putin huyu alipowaleta hawa wacheza muziki, hawa wacheza sebene, nafikiri mnaelewa tukisema hivyo, kwa sababu ili kundi sasa hivi limeharamishwa tayari na watu wa nje, lakini hata huku YouTube pia ukiweka na picha zao wanaondoa video alafu wanakufungia. Nakumbuka kule IBM channel walitufanyia hivyo, walitufungia kwa muda wa wiki moja kisa tulikuwa tunaelezea Wagner, wakasema nyinyi mnasifu uhalifu. Kwa hiyo ndio maana tunawaita wacheza muziki wanyaluku sahawa, tunawaita wacheza sebene, the musicians hawa. Kwa hiyo Vladimir Putin sasa alivyowapeleka pale wanamuziki, hawa wanamuziki ndio hasa wanaodili na magaidi, wanaodili hasa na manyang'au waliopandikizwa pale na hizi imperial, haya mataifa makubwa, imperialism wao. Kwa hiyo ndo wanadili nao. Ndio maana unaona sasa mfano hawa wanamuziki walipokuwa wametoka kule Urusi, wakati wanakuja kwenye taifa la Niger hapa walikutana na makundi ya manyang'au, wakaanza kuwashambulia. Na manyang'au walioko pale wengine ni hawa Al-Qaeda, kuna manyang'au wengine wako pale hawa Islamic State na wao wako pale. Lakini pia inaaminika pia hata Al-Shababu pia wako pale. Sasa haya makundi haya ambao ni Al-Shababu, alafu kuna Al-Qaeda, alafu kuna awa Boko Haram. Haya ni makundi ya kinyang'au ambayo siku zote waga yanasema yako yanapigana na Marekani. Lakini ukumbuke, ukumbuke hawa wanamuziki hawa, awa kutokea Urusi, vijana wa Vladimir Putin, au tuseme vijana wa nani wa Prigozini, tuseme tu hivyo, nafikiri utatuelewa, maana tukitaja sana hapa itaweza katuletea shida wakaondoa tena na hii video. Tuseme hawa vijana hawa wa Prigozini hawa, ukumbuke hawa ndio maadui, ndio kubwa la maadui wa Marekani. Hawa vijana hawa. Sasa hawa vijana kama ni kubwa la maadui la Marekani, na wale wengine yale makundi mengine na wao wanasema wanampinga Marekani, ungedhani kuwa hawa vijana wa Putin wakati wanaingia pale Niger basi wangekaribishwa na haya makundi mengine kusema kuwa nyinyi sisi tunawakaribisha kwa sababu adui yenu ni adui yetu sisi. Matokeo yake wanaenda wanawashambulia. Kwa unagundua tu hapa kuna mchezo unaochezeka. Unagundua haya makundi ni ya Marekani mwenyewe. Haya makundi ni ya awa wakubwa hawa. Haya makundi hayo ya nini? Ya manyang'au.
ni ya hawa hawa wakubwa hawa, kwa ajili ya kufanya kusiwe na amani katika haya mataifa, ili wao waweze kuchota mali kiurahisi na kuondoka nazo. Ndio maana ikupora rasilimali za Afrika kwa kusababisha vita hasa kwenye maeneo yale, kwa sababu haya makundi yangekuwa kweli ni adui mkubwa wa Marekani, haya mengine ukiacha hawa vijana wa Putin, kwa sababu lile ni kundi takatifu la vita lile, wale wana muziki wengine tu, ukiachana na hao vijana wa Putin, hao wana muziki wacheza sebene, haya makundi mengine yapo kwa ajili yani yanasupportiwa na haya mataifa makubwa, ili kukosekane amani mataifa makubwa waje waibe mali kutoka wapi? Kutoka Afrika. Na ndio maana utaona kwenye visima vya mafuta ambavyo Marekani ana interest moja kwa moja, haya makundi hayapiganiagi pale. Ukiangalia kwenye migodi au mahali ambapo ndipo unaweza kaona kuna shughuli za hawa wakubwa zinapofanyika, haya makundi ya manyang'a huwa hayaendi kupigania pale. Unaona? Yanapigania wapi? Yanapigania kwingine. Kwa hiyo ndio maana tunapoongea hivi ukuu wa Mwafrika mnatakiwa muweze kujua. Kwa hiyo sasa hivyo hivyo katika hayo makundi hayo sasa ndio imefikia mahali wanataka tena kumpindua Ibrahim Traore, kwa sababu wamejua huyu ni kijana wa Vladimir Putin huyu. Wamejua, ndio maana wanataka kumpindua, lakini mapinduzi hayo yamezimwa na wanamuziki. Hawa vijana wa mzee wetu Prigozhin, kama kweli amekufa basi apumzike salama huko aliko, lakini hatuamini kama Prigozhin kweli amekata moto au kwamba amekufa kweli. Ila kama kweli amekufa basi roho yake ipumzike kwa amani. Hasa vijana wake huku ndio wamezima mapinduzi yaliyokuwa yamepangwa dhidi ya mtaalamu huyu Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndio taarifa iliyoko. Ukumbuke Afrika hawawezi wakakubali kuiachia kiraisi. Mfaransa juzi ameondoka hapo Niger. Lakini ukumbuke Mfaransa hawezi akaondoka kirahisi rahisi tu. Ukumbuke kuna gharama ya kulipa. Ukumbuke hilo. Lazima kuna gharama ya kulipa. Asante sana mwana ukuu wa Mwafrika, mwana IBM Channel, mwana MBM Channel kwa kuendelea kutufuatilia, mwana RS Swahili. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia katika hizi chaneli zetu, ili tuweze kupata taarifa na maarifa na kuongelea ukuu wa Mwafrika, lakini kuongelea Afrika yetu na kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Ninakushukuru sana. Asante sana.